hali ya vita huko ukanda wa Gaza. Juhudi mpya za kutaka kusitishwa mapigano kwenye ukanda wa Gaza zimeanzishwa katika wakati makabiliano kati ya vikosi vya Israel na kundi la Hamas bado yamechachamaa kwenye eneo hilo. Hata hivyo, Israel imeapa kwa mara nyingine kuendelea na mashambulizi yake hadi watakapo litokomeza kabisa kundi la Hamas. Bakari Ubena na taarifa kamili. Wizara ya afya huko Gaza inayodhibitiwa na Hamas imesema watu 94 wameuawa huko Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita, na hivyo idadi jumla ya vifo ikifikia watu 29,410 tangu kuanza kwa mzozo huu kati ya Israel na Hamas Oktoba 7 mwaka jana. Mapema leo asubuhi, watu watatu wenye silaha walifyatua risasi kwenye barabara iliyo karibu na kituo cha ukaguzi katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na Israel na kuua Mwisraeli mmoja na kuwajeruhi wengine wanane. Washambuliaji wawili waliuawa na mmoja alikamatwa na sasa anashikiliwa na polisi. Mjumbe wa baraza la vita la Israel, Benny Gantz, amesema usiku wa jana kwamba kumekuwepo majaribio mapya yanayolenga kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas, ambayo amesema yanaweza kusitisha vita huko Gaza. Lakini Gantz amesisitiza kuwa hilo litawezekana ikiwa tu Hamas itakubali kuwaachilia mateka wa Israel waliosalia kwenye ukanda wa Gaza. Mnamo majuzi, Israel ilitishia kuwa itaanzisha mashambulizi ya ardhini katika mji wa kusini mwa Gaza na wenye watu wengi wa Rafah katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Stefan Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ameielezea hali mbaya inayoendelea huko Gaza. Our humanitarian partners working on... Washirika wetu wa kibinadamu wanaoshughulikia masuala ya maji, usafi wa mazingira na afya huko Gaza walionya jana kwamba hatua za haraka zinahitajika ili kukabiliana na janga la kiafya linalotokea katika ukanda wa Gaza. Watu wengi hawajapata maji safi, na moja tu ya mabomba matatu kutoka Israeli ndio bado yanafanya kazi, tena ikiwa chini ya nusu ya uwezo wake wa kawaida. Takriban 83% ya visima havitumiki tena huko Gaza, huku mifumo ya maji taka ikiwa yote haifanyi kazi. Wakati wa mazungumzo katika mkutano wa G20 huko Brazil, waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua jukumu kubwa la kushinikiza usitishwaji haraka wa vita huko Gaza na pia kuwepo kwa suluhu ya mataifa mawili. Wito kama huo umetolewa pia na mratibu wa shirika la misaada ya dharura la Umoja wa Mataifa Martin Griffith, ambaye amewataka mawaziri wa mambo ya nje wa nchi 20 zilizoendelea na kustawi kiviwanda kuchukua hatua za kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Jana, bunge la Israel liliunga mkono kwa wingi pendekezo la waziri mkuu Benjamin Netanyahu la kupinga uamuzi wa upande mmoja wa kutambuliwa kwa taifa la Palestina. Netanyahu amekuwa mara kadhaa akisisitiza kuwa Israel itaendeleza mashambulizi yake huko Gaza hadi watakapopata kile anachokiita ushindi kamili. Ni Bakari Ubena huyo na taarifa hiyo kuhusu vita katika ukanda wa Gaza. Bunge nchini Uingereza lilijaribu kupitisha hapo jana azimio la kusitishwa mapigano katika ukanda wa Gaza, lakini mchakato huo ukaishia kwa vurugu baada ya wabunge kadhaa kutoka nje wakipinga jinsi kura hiyo ilivyosimamiwa na Spika Lindsay Hoyle. Mohamed Halef na mengi zaidi. Sauti za wabunge zikipandiana juu, kila mmoja akitaka asikike, katika wakati bunge la Uingereza linahitimisha mjadala kusitishwa vita vya Gaza. Wabunge walikuwa wakijadiliana maazimio matatu tofauti, lakini yote yanayohusiana na vita hivyo. Hata hivyo, maazimio yote hayo yalikuwa kisiasa zaidi kuliko kimaamuzi, kwani serikali haina ulazima kuyatekeleza. Mjadala uligeuka vurugu baada ya bunge wa chama kinachotawala Conservative na wa upinzani kumshutumu spika wa baraza la wawakilishi Lindsay Hoyle kwa kukiuka utaratibu wa kibunge. Zogo hasa ilizuka kwenye hoja ya mbunge wa chama cha upinzani cha Scottish National Party SNP iliyotaka usitishwaji wa haraka wa mapigano, kuachiliwa kwa mateka wote wanaoshikiliwa na Hamas na ukomeshwa kwa adhabu ya jumla jamala wanaoadhibiwa Palestina. Lakini chama kikuu cha upinzani Labour kiliwasilisha aina nyingine ya hoja hiyo inayotaka kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu bila kutaja adhabu ya jumla jamala, huku Conservative nayo ikija na marekebisho yake yenyewe
yanaunga mkono usitishwaji haraka wa mapigano kwa misingi ya kibinadamu utakaofuatiwa na usitishwaji wa kudumu na endelevu. Conservative inasema usitishwaji halisi wa mapigano unawezekana tu endapo kundi la Hamas litawaachia huru mateka wote na pia kuachia madaraka ya kuitawala Gaza. Pale Speaker Hoyer aliporuhusu kura kupiwa kwenye maazimio yote hayo matatu, wabunge wa Conservative walikasirika wakisema uamuzi huo ulikuwa kinyume taratibu za kibunge na kumshutumu speaker huyo kwa kuwapendelea wapinzani, shutuma alizozikanusha. I am honest to this house, I am true to this house, I believe in all. Mimi ni mtiifu kubunge hili. Mimi ni mkweli kubunge hili. Nina imani kwa ujumbe wote. Nimejaribu kufanya kile nilichodhani ni sahihi kwa pande zote. Ni jambo la kusikitisha na naomba radhi kwa uamuzi ambao haukwenda kama nilivyotarajia. Sasa nasema nitakutana na viongozi wote na wanadhimu na kujadiliana nao kile kilicho bora zaidi kuweza kusonga mbele. Letters of a discussion on what is the best way forward. Vurugu hii ya kisiasa ni ishara jinsi mzozo huo mashariki ya kati ulivyowagawa wanasiasa na raia wa Uingereza. Wabunge wengi wa Conservative na SNP walitoka nje na kuwapa nafasi wenzao wa Labour kupitisha azimio la kusitisha mapigano bila ya kura rasmi iliyokamilika. Ni ripoti yake Muhammad Halef.